Ma che lei le tue Baya mambo mwe mnafanyia wapenzi wenu wapya huko sisi wengine. I don't think I need this. Hivi huyo mwanamke ulikuwa unazozana naye hapo nje bado yupo? Umepitaje na kuingia humu ndani? Yameisha. Kwa sababu najua kabisa huba sasa limeingia ndimo chachu. Na bado alijachachuka. Mapenzi amenifikisha hapa. Hii dhuluma. Mnasema mnataka mnifunze adabu. Lakini najua lengo lenu. Mnataka nikate tamaa.